is using synchronization. Kundi moja la wajane kutoka eneo la Mumias Mashariki ambao walikumbatia kilimo cha mtama wanatarajia kunufaika kutokana na kuimarika kwa kilimo cha zao hilo. Zaidi ya wakulima 500 chini ya mpango wa kuwainua wajane kaunti ya Kakamega waliingilia kilimo hicho ili kukabiliana na uhaba wa chakula pamoja na kuimarisha lishe. Awali wakulima hao walikuwa wanajihusisha na kilimo cha miwa ambacho kilikuwa kinawapa mapato kidogo mno. Mradi wa kilimo cha mawele ambao unafadhiliwa na USAID kupitia kwa YALI ambayo ni Young African Leaders Initiative ambayo iko hosted na Kenyatta University. Shamba ambalo umepanda mawele inakuwa bila vitu ambavyo tunaita caterpillars kwa sababu mmea wa mawele una ngozi ngumu ambayo inastahimili hiyo vidudu, haviwezi stahimili katika huu hilo shamba. Wamama wajane sahi wako vizuri kwa sababu ya chakula cha kinachukua muda mfupi, miezi tatu. Ukitumia mtama kama umevuna gunia moja na mahindi umevuna gunia moja, ugali ya mtama itakutia nguvu kabisa na hata itamaliza muda mrefu sana kuliko ya mahindi. Ukiwa na hiyo mtama kwa nyumba, tuseme uko na magunia tatu ya mahindi na uwe na mtama kama nusu gunia migorogori 20, tunachotanga kama vikombe mbili hivi unaongeza kwa kwenda kusiaga kama migorogoro tatu, unaongeza vikombe mbili. Unaona familia inakula yani inakula kiasi kidogo na wameshiba. Kaunti ya Kiambu inalenga kubuni halmashauri yake ya kukusanya ushuru